yafanywa katika yale yenye kuzingatiwa ni hali ya uchumi wa pahali, katika yale yenye kuzingatiwa ni idadi ya watu, katika yale yenye kuzingatiwa ni upana, urefu wa ardhi. Swala langu ni moja. Kenya iko radhi kuweza kulinda rasilimali yake? Mipaka ya Kenya yanajulikana katika ardhi yanafika hapa. Lakini pia vile vile mipaka ya Kenya yanajulikana ni kilomita ngapi kutoka ufuo wa bahari mpaka kwenda ndani. Kwa kweli tunazingatia mambo ya uchumi samawati, ni lazima ugao wa county wakati wanaangalia ardhi wasiangalie Lamu ya kwa Lamu ni ndogo sana, lakini lazima wapige na hesabu ya kwa Lamu urefu wake haumaliziki katika ufuo peke yake, unaenda kilomita ngapi ambao kwamba Kenya inathamini ya kwa ile ni rasilimali ya Kenya. Na pia vile vile bunge letu la Senate litetee ugatuzi kwa kufikiria njia hii. Tutoke na ile kasumba na kufikiria kizamani, tuanze kufikiria ya kwa ikiwa watu wanahesabu ardhi, sisi ardhi yetu pia ndani ya bahari kuna ardhi pale ambao kwamba ni yetu sisi watu ambao kwamba tuna wavuvi.